Bienvenidos, karibuni katika kipindi chetu cha jifunze Kihispania, Kiitaliana na Kireno na Teacher Burhan. Kwa hiyo kama tulivyosema, darasa letu limekuwa tuna channel yetu hii lina jina la jifunze Kihispania, Kiitaliana na Kireno na Teacher Burhan. Leo tunaendelea na darasa letu la Kihispania, Espanyol. Na kila darasa la Kihispania, la Kireno, la Kiitaliano litakuwa lina heading vile vile ya kumaanisha kwamba hicho tunachokisoma ni kama Spanish ama Kiitaliano ama Kireno, tutaandika jina juu kama kawaida. Kwa leo tunaendelea mbele na darasa letu, tunachukua tunasoma los números ama namba. Los números ama namba zitatusaidia katika kutaka kununua kitu kimoja vile vitatu, kujua namba vile vile kwa kutaja miaka yako, mfano miaka 30, 40, 50, 25. Kwa hiyo tutapata kujua namba. Vile vile namba zitatusaidia katika somo la saa, kwa sababu masomo kila siku tukacha yapo mengi. Kwa tunaendelea somo la saa, tutapata kujua saa, saa ngapi, saa 9, saa 5, saa 4 na dakika ngapi. Zote tunapata kujua, lazima tusome namba. Bila namba tutakuwa mbele tunajidanganya. Tukisomesha saa bila kujua namba, itakuwa tunachanganyana. Kwa hiyo hapa lazima tusome namba kwanza, alafu ndio tuingie masomo ya saa na kujua nini bei, kitu gani unataka kuuliza. Kwa hiyo namba zetu ni hizi hapa. Nadhani hapo unaziona vizuri. Namba zetu hizo hapo. Acha tuzisome kwanza, twende mbele. Los números, namba. Kwa hiyo tumeanza na 0. 0 inasemwa 0. Tumesema matamshi tushasoma, kwa tunaendelea mbele. 0 itakuwa 0. Moja itakuwa uno. Uno. Moja itakuwa uno. Mbili itakuwa dos. Mbili, dos. Tatu, tres. Tatu, tres. Nne, cuatro. Nne, cuatro. Tano, cinco. Tano, cinco. Sita, seis. Sita, seis. Saba, siete. Saba, siete. Nane, ocho. Nane, ocho. Tisa, nueve. Tisa, nueve. Kumi, diez. Kumi, diez. Kwa tumepata kujua mwanzo kuanzia 0 mpaka 10 tushaipata kujua. Kwa hiyo tunaendelea mbele. 11 inakuwa once. 11, once. 12, doce. 12, doce. 13, trece. 13, trece. 14, 14. 14, 14. 15 inakuja 15. 15, 15. Matamshi nasema tusharejea, tushasoma. Kwa hiyo hapa ni simple tu, kwa ni vile vile. Kwa hiyo tukienda mbele, 16 itakuja 10, 6. 10, 6 itakuwa 16. 6 maana yake ni 6. 10 ni 10. Kwa hiyo hapa inakuja 10, 6. 16. 10, 7. 10, 7. 16, 16, 17. 7. Kwa hiyo pana 6 na 7 hapa. 6, 6, 7, 7. Kwa hiyo 10, 6, 16, 10, 7, 17. Haya, 18 itakuja 10, 8. 10, 8. 8 ni 8. 19, 10, 9. 10, 9, 19. Kwa hiyo itakuwa kuanzia 0 mpaka 5. Hapa kuna koma 10 haipo, iko 11, iko 12, 13, 14, 15. Ilipokuja 16 imekuja katika namba huku. 16 mbele, 17 mbele, 18 mbele, 19 mbele. 20 inasemwa 20. Hapa imeandikwa V, tumesema B, kwa itakuwa B ente. Lakini kutokana na Spanish inazungumzwa muy rápido, inazungumzwa mbio mbio, utakuta na utakuta inatoka sauti ya 20, 20 hii kama I huisikii 20. Umefahamiana? Kwa kusema 20, 20. Lakini hapo imeandikwa biente. Kwa hiyo unapoandika, ukiandika kwa maandishi, mfano unamwandikia mtu 20 au 120, kwa hiyo uziandike sahihi kimaandishi ilivyo. Unapotamka unajua matamshi na maandishi tofauti. Kwa hiyo unaweza kusema 20. Mtashakufahamu 20. Kwa hiyo tukienda mbele, 21 itakuwa biente 1. Kwa hiyo itatoka sauti ya 21. 21, 21. Tare 21, 21, 20.
huku inaingia 21, ni imebadilika 21. Kwa hiyo 21, 22 inakuja 22, 22, 22, kwa hiyo uno nadhani amefahamia na uno ni moja, 20, 20 20, tare 20 21. Kwa hiyo 22 22, 23 23, kwa itakuwa 23, 23 23, 23, 24, 24, 24, 24, 24. Namba ziko mbele ya 20. 20 iko nyuma, imegandana na namba, lakini namba iko 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo 25, 25, 25, 26, 26, 26, 26, 27, 27, 27. 27, 27, 26, 26, 20, 28, 28, 28, 29, 29, 29, 29, 29, 29, 30, inakuja 30, 30, ile ya 30, kwa hiyo 30, 30, itasomwa, imeandikwa 30, lakini kitokana na mazungumzo ya Spanish ni rápido, iko mbio mbio, utasikia 30. 30, yasta. Peke yake, tare, 30. Haya, kwa hiyo hapa namba hata katika makumi, DS 8, 8 iko mbele, DS iko nyuma. Yaani 10 iko nyuma na namba iko mbele. Hata hapa katika 20, 21, 21. Kwa hiyo 1 iko mbele. Utaona kesi nyingine huko. Bende iko mbele. Kuna koma kumi haya hapa. Haya. Tunakuja hapa 30 30. 30 30. Tukiingia 31, hii itakuja 30 i 1. Hii tumesema hii hii maana yake sawa sawa na. Na au ma end. I end. Hii kwa peke yake maana yake na au end. Kwa hiyo itakuja 30 i 1. 31, 31, 31, 31, 32, 32, 32, 32, 33, 33, 33, 33. Hapa imekuja 30, ikaja na i na namba moja moja. Kwa hiyo 31, 32, 33, 34, 34, 34, 34, 35, 35. Huku tumekuja namba kama kwa ile hizi za mwanzo. 35, 35, 36, 36, 36, 36, 37, 37, 37, 37. Kwa hiyo namba zimekuja hapa 30, 30, nashuka vile 30. I, maana yake na, unahesabu namba yako mbele. 1, 2, 3, 4, 5. Umefahamiana? 35. Sasa, kuna kwa namba 30 mpaka 90. 30, 30, mpaka 90. Na 9 juu. Acha 90 tu, mpaka na 9 juu. Kwa 31 tuseme. Kuanzia 31 mpaka 99. Hizi namba unapokuwa 31, 41, ilazima ingie i. Katika 20, 20 hakuna i hapa, iko 21. 22 neno limejibana. Hakuna i, 21, 22, 23, 24, 25. Kwa hiyo hapa kuna ko 30 imekuja i 1. 30 30 peke yake. Ikianza na moja inakuja 30 i 1, 30 i 2. Nadhania tumefahamiana. Kwa hii hapa i itachukua nafasi mpaka kuna ko 99. Tukiingia hapa 39. 39. 7, 37, 39, fano 30, y 7, 38, fano hapa 30, y 8,
39. Nafahamiana, mfano hapa 37, 37, 38, 38, 38, 38, 39, 39, 39, 39, 39. Haya, sasa mpaka kwanza 39 tumesema mote lazima naingia ee. Ee 38 39. Sasa tunakuja kunako 40. 40 ni 30 na 40. 40 kwa 40. Ni sikuandika 41, 42 mpaka 50 au 60, ameandika 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Kwa hiyo hapa kuna kwa 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ina maana inafuata mfumo vile vile kama 30, 31 itakuwa 41. 32, 42. Kwa hiyo hapa unatia E2. Unatia unafuata mfumo E1, E2, E3, E4, E5, E6, E7, E8, E9, E40. Kwa hiyo ukifika 30, 49. Hapa nimefuta tena. Hapa palikuwa pana 30. 30 i 8. 30 i 9. Kwa hiyo ukifika 39 na huku 49 itabidi naingia 50. Tumefahamiana? 50, 50. 51. 52, 53, 54, 55, 56, 57. 57, 58, 59, o que fica 59, 60, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, Sabine. 71, 72, 74, 3, 64, 65, 70, 6, 77, 78, 79, 80, samanini. Samanini da qua 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 90, tisini. Kwa hiyo 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 100, 100, 100, 100. Sasa, kuna kesi nyingine hapa. 100, 100, lakini 100 yoyo ikiendelea na namba mbele. Haitakuwa 100, 1 o 100, hapana. Ikiingia 100 inakuwa ni 100 peke yake, lakini ikianza 100 mfano 101, 102, 110 itakuwa 100. 100. 101. 101 101. Yaani 101 kama nilivyoandika 101 sio 100 kama ngapi? 101 101. Hapana hii hapa. Kama hizi za 30, za 40 tumefahamiana, hii inaingia kuanzia 31 mpaka 99. Hii hapa. Sasa kunako kesi ya 100, 100 ikianza na namba tena mbele inaendelea, mfano 101, 102, 110, 115, 120, 125, unaanza 101. 101. Kwa hiyo 102, 103, 104, 105 unachukua namba kama kwa ida 110, 103, 111, zote inaendelea 125, 100 ya paciento 20 mfano 5 o 3 ukija 131. Kwa hiyo unafuata mfumo kama vile 100 inabaki nyuma, ile namba zinafuata mbele kama kawaida. Hapa ndo nikaacha gap hii, maana hapa 131 nimeanza, unafuatilia kama ilivyo. Mtalo kwa jafamu vile vile anaruhusika kunifuata inbox kwa namba ama kwa kitu chengine. Tukina mbele hasa ikija 102, hii 100 kesi ya 100 tushaiacha. 100 kuanzia 1, ukitaka kuendeleza 102, 100 na ngapi, tutafuata mfumo kama kawaida nilivyoandika hapa 101. Kwa hiyo unatia vile vile. Sasa 102 inakuja sasa, namba zinarudi nyuma ama 100 na kaa mbele. Tofauti na huku makumi yako nyuma, namba ziko mbele. Kwa hiyo hapa namba zinarudi nyuma. 200, 200.
mbili. Hapa imekuwa ya 100, 100, moja hiyo. 100 na moja tumesema 101, kwa hiyo unaendeleza ukitaka 100 na moja, 100 na mbili, 100 na tatu, 100 na nne, 100 na 15, 100 na 25, tumesema nafuata mfumo kama kawaida. Hapa miacha gepu, maana yake hii ni inaendelea kubwa. Kwa hiyo mfumo wake ni kama hiyo. Kama vile tulivyosema. Sasa 200, cientos zinakaa mbele. Ciento maana yake ni moja. Cientos tushasema iko hali ya wingi hapo, cientos. Kwa hiyo 200, 200, 200, 200. Tres iko nyuma sasa. Namba iko nyuma, mamia yako mbele. 200, itakuja 300, 300. 300, 300. 400, 400. 400, 400. Kwa hiyo namba iko nyuma. 3, 4, hapa iko 500. Peke yake imebadilika. Kwa hiyo 400, 400, 500, 500. Sio 500. Haiji hapa. Namba iko 1, 2, 2, 3, 4. Hapa panatakiwa kwenye 5, lakini haipo, imekuja 500. Hii imechange peke yake, alafu inakuja 600. 600, 600, 600, 700, 700, 700, 800, 900. Kwa hiyo unaona inafuata. Isipokuwa 500 peke yake, na ukitaka kusema 500 inakuwa ni 500. 500, 500. Kwa hiyo 600, 800, 900 iko hali kama hiyo hapo. Imeingia. Namba ziko nyuma. Mamia yako mbele. Isipokuwa 500 tu inatamkwa au inasemwa 500. 500, 500. Mpaka 900 itakuja hapa 900. Haya. 900, 1000 itakuja huku juu. 1000 iko inaitwa 1000. 1000 ni 1000. 1000 ni 1000. 1000 ukitaka na moja unaanza kama FL. Mele uno, yani unakuja, unashuka mfata mfumo ule pale wote, unarejea tena huko huko. Kwa hiyo ukisema dosi ento, bado dosi inakuja nyuma. Mbili na namba zinakuja nyuma hizi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hapa, 2000, 2000. 3000, 3000. 4000, 4000. 5000, 5000, 6000, 6000, 7000, 7000, 8000, 8000, 9000, 9000, 10000, 10000, 10000, 20000, 20000, 30000, 30000. Kwa hiyo namba ni hivyo hivyo. Hapa mfano ishakuja 10000. Kwa hiyo hapo unafuata namba tena. 10000, 11000, 13000. Unafata namba kama kawaida, lakini mili inakaa mbele. Dos mil. Kwa hapa unapo dos, unafata 3, 4, 5 mpaka chini, 10 mil. Kwa hiyo inaendelea mbele. Tare, 21 mil. 20 mil. 30 mil. 60 mil. 60. 60 mil. 80 mil. 80. Kwa hiyo 85. Unatafuta 85 kwa wapi? 80 kwa wapi? Na 5 kwa wapi? Mfano 85 unatafuta 85. Nadhani tushasoma 85. Okay. Kwa hiyo ukisema 1080, 1080 inakuja, unatia 80 kwa wapi, lakini unatia nyuma, nyuma 80, 80. 80 mil itakuwa 80. 40 mil. 40 mil. 40 mil. Hapo, samahani. 40 mil. 40 mil, 40. 50 mil, 50. 60 mil, 60. 70 mil, 70. 80 mil, 80. 90 mil, kwa hiyo ipo 90, laki moja, laki moja tasema mfano 100 mil, 100 mil, 100 mia, mil, iko mbele, kwa hiyo 100 mil laki moja, un milion, milioni moja, kwa hiyo namba ziko kama hivyo.
Sasa mfano ukisema, ukitaka kusema kwa upande wako mwenyewe, ah, mimi nimezaliwa mwaka gani, mwaka gani, mwaka gani, hiyo pia unaweza kusema. Mfano hiyo nasi hatujasoma past, nasi en 1964 au 1980, 1900, nimezaliwa 1950, 1940, 1950, 1995, inategemea na mwaka wako ulizaliwa. Kwa hiyo unasema unaitafuta, mfano 1980, mfano 1980. Kwa hiyo unaweza kusema 1980, 1980. Kwa hiyo hapo hapo unatafuta mwaka wako ulizaliwa. Mfano unaitafuta hapa mil, mil tumesema ni 1000, 1900, 900. 900 iko wapi hapa? 1900, 900. 80 inakuwaje? Inatamkwa 80. Umefahamiana? Kwa hiyo unaipata namba mwaka wako kuzaliwa kirahisi, unafuata kitaratibu kama hiyo 1980. Hiyo mfano umezaliwa, ukikata umezaliwa 80, na maana nasi 80, nimezaliwa 80. Na pasi hatujasoma ndo ndiasi mifano tu 80. Ukitaka kumalizia yote unaweza kusema 1980, 1980, 1935, 1975, 1990. Yaani ni rahisi tena hapo unatamka ile mwaka wako. Labda ukitaka kusema nimezaliwa Jumamosi, unataja ile siku Jumamosi, tutazisoma siku nazo vile vile. Mfano tarehe 5 mwezi wa 6, mfano au tarehe 5 Juni 1980 au tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo unataja mfano el día 5, el día 5 de enero en 1999, mfano kitu kama hicho. Pia tutasoma, tukisoma siku tutasoma na masaa. Kwa hiyo tutazidi kidogo kidogo, tunachanganya mpaka tutaelewa. Hapa hii kutumia YouTube tutaelewana vizuri, utaweza kuzungumza kiufasaha kabisa. Kwa hiyo mifano mingine sijaweza kutoa, maanake hatujasoma siku, hatujasoma vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana nisikuchanganye, kwanza twende hapa tuliposoma, baadaye tutasema. Mfano tumezaliwa Jumamosi tarehe fulani, tarehe ni namba, kwa hiyo unaweza kusema halafu pengine siku fulani mwaka gani, yote tunachanganya. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo, nadhani mpaka hapo umenielewa vizuri. Kubwa ujitahidi kuzielewa namba, kunako 1 mpaka hizi hapa 10, kunako 10 mpaka hapa 15, 15. Halafu namba ikaanza tena, iko mbele ya 10, iko nyuma, mbele iko 10, iko 1. Halafu kunako 20 imegandana, hapana i kama kunako 30, 21, 22, 23. Kwa hiyo namba imeunganisha na ile na 20 imegandana. Kwa hiyo huku kunako 30, 30, ikija 31, 31. Hizi zinachukua muda au zinachukua namba refu mpaka 99. Tumesema kuanzia 31 mpaka 99. Hii kila namba lazima ingie na un na i, yani samani inaingia na i. I un, i dos, i tres, i cuatro, i cinco, i siete, mpaka si i nueve, i diez. Hii hakuna i diez, unasema i nueve, inakuja 30 au 40 au no, 40 au 50 au zipende kama hivyo, nategemea. Kwa hiyo mpaka hapa nadhania tumefahamiana vizuri katika somo letu la namba. Katika somo letu la namba hapa tunalimalizia, na kila ukizifanyia mazoezi zinakaa, inakuwa rahisi, inakuwa unaweza kufanya chochote unachotaka mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapa tuna uwezo sasa wa kusoma saa, tuna uwezo wa kusoma siku na miaka, kuitaja miaka yetu kwa Kihispania. Nadhani tumeelewana vizuri. Asanteni sana, na msisahau vile vile kushare kwa wengine katika Facebook ama Twitter ama Instagram, popote vile vile, ili tupate wadau wengine nao waunganike na katika darasa letu hili la Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno na Ticha Burhani. Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe. Asanteni sana. Adios.